toka kwako. Uendelea toka nguvu hata nguvu. Somo la pili. Somo kutoka barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakolosai. Sura ya tatu, kuanzia mstari wa 12 mpaka 17. Basi, kwa kuwa ninyi ni wateule wa Mungu, wapendwa na watakatifu, faeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana kama mtu ana malalamiko kuhusu mwenzake. Sameheni kama Bwana alivyokwisha kuwasamehe. Juu ya haya yote, faeni upendo ambao unaunganisha mambo haya kuwa kitu kimoja kilicho kikamilifu. Ruhusuni amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, kwa kuwa ninyi kama viungo vya mwili mmoja mmeitiwa amani. Tena muwe na shukrani. Neno la Kristo lidumu ndani yenu kwa wingi, mkifundisha na kuonyana katika hekima yote, na huku mkiimba zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, na mkiwa na shukrani kwa Mungu mioyoni mwenu. Na lolote mtakalofanya, ikiwa kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Neno la Mungu. Mimi nimewapenda ninyi kama vile Baba alivyonipenda mimi. Kaeni katika pendo langu. Aleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lililoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu anaambia wafuasi wake, kama Baba alivyonipenda mimi, vile nami nawapenda ninyi, dumuni katika pendo langu. Mkishika amri zangu mtadumu katika pendo langu, kama nami nilivyoshika amri za Baba yangu na kudumu katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu iwe kamili.
Hii ndiyo amri yangu, mpendane kama nilivyowapenda. Hakuna upendo kupita upendo wa mtu atoaye nafsi yake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mu rafiki zangu mkitenda na ninayoamuru. Siwaiti tena watumishi, kwa sababu mtumishi hajui atendalo bwana wake. Nawaita rafiki kwa kuwa nimewajulisha yote niliyasikia kwa baba yangu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, kusudi mwende kuzaa matunda na matunda yenu ya dumu, ili baba awapeni yote mwombayo kwa jina langu. Haya nawaamuru ninyi, mpendane ninyi kwa ninyi. Injili ya Bwana. Kufikia hapa sasa, tutamuona mtawa Magdali akiitwa kwa jina, na hiyo ule mwito, ile mwito ambao alisikia kutoka kwa Mungu, ambao ulimsukuma akaweza kuingia shirika. Hivyo tutamuona mkuu wake akimuita, kama ataitika atajongea hapa madhabahuni na atapokelewa na mwendelezi wa ibada ya leo. Sister Magdalene Nduko Mulwa. Meniita. Ataletwa na wazazi wake, ishara kwamba wamemtoa kikamilifu kwa Mungu. Dada yangu, unaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu? Mimi Sister Magdalene Nduko Mulwa, kwa ufahamu mkamilifu na pasipo shaka ya kujitolea kwa Mungu kwa njia ya kuweka nadhiri za daima, ninakuomba Sista Maria Padini, sista mkuu, uniruhusu niweze kuweka nadhiri zangu za daima kwa Mungu na mbele ya kanisa lake takatifu katika shirika la Franciscan Elizabethan Sisters. Tuseme wote tumshukuru Mungu. Hivyo Sista Magdalene amekubalika kuchukua nadhiri, lakini kwanza atangojea kwamba tupate homilia ya mwendelezi wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tukumi Yesu Kristo. Kumi nangrau. Kumi arakari. Kumi akwenu muguo. Mugu kete kawega. Tukumi Yesu Kristo. Unene wa Yesu rauka. Kira katora gitambe. God is good. All the time. Leo tuko na furaha kwa sababu kanisa linazaa. Tunasema kanisa ni mama yetu. Na kanisa inazaa kupitia kwa sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kipaimara, inazaa wakati watu wanajiunga kuwa watawa. Na tunafuraha kwa sababu wakati mtawa anachukua nadhiri zake za daima, ina maana ya kwamba Mungu anaendeleza kazi yake kati yetu. Ndio maana basi tumesema tunafuraha. Katika masomo yetu, tumesoma katika somo la Injili, Yesu akisema, I'll not call you slaves, I'll call you friends. Sitawaita watumwa, nitawaita rafiki. Dika amweta dungatarenge, gamweta rau? Arata. Katika Biblia, kuna mtu mmoja aliyeitwa rafiki wa Mungu, the friend of God. Na huyu ni baba yetu wa imani, Abraham. Abraham ndiye peke yake aliitwa rafiki wa Mungu. Wakati Yesu anasema nitawaita rafiki, ina maana ya kwamba Yesu anatuinua. Yesu anatuweka juu katika ile ngazi ya Abrahamu. Hata sisi tuitwe rafiki wa Mungu. Lakini swali ni kwamba mbona Abrahamu akaitwa rafiki wa Mungu? Aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa alitii. Alikuwa mtiifu. Sababu ya pili ni kwa sababu aliweka agano na Mungu. Alitii kwa sababu Mungu alipomwambia aondoke kwao, aende mahala kugeni.